Ladies and gentlemen, tukuya fresh kid ya ukara. This guy is a genius. He's a genius. Tudayo tutule, awe mbaga isawule. Walua kaimba kibaita sibiri mwaka manye? Merudi nyo. Tusawule mbaga. Mr. DJ. Nenda kwa. Oh, ninze. Oh, manjiche voli na kote entegeza. Nenda kuwa muka tunu. Nenda kuwa yo. Kola sinewa semunga wajia yone matakaya maluala kola semune. Congratulations. Hey.
Oli muwanvu osinga kana kango.
Mucho